trophy. Your Excellency, Deputy President William Ruto, Excellencies Governors Mvurya and Governor Nanok, Members of Parliament, MCS, wanainji watoto wa Mwenyezi Mungu wa Kwale, hamjambo! Bwana Yesu asifiwe! Asante sana, mimi ndio Khalwale. Mimi nimekuja hapa kurudisha ashandi yangu kubwa kwenu nyinyi watu wa Msambweni. Mmeifanya Msambweni inang'ara kutoka Vanga mpaka Lokichokyo, kutoka Budalangi mpaka Mandera, kila mtu anazungumzia Msambweni. Ninasema asanti kwa mpigia Mheshimiwa Faisal kura, na asanti kubwa sana kwa kijana wa hapa nyumbani ambaye alikuwa anawania kuwa MP, Mheshimiwa Bashir Kilalo na Mheshimiwa Peter Nzuki, ambao wao ndio walikubali to step down ndio wamuinue Faisal mkazungumza na sauti mota. Nasema asanti. Vijana wa hapa, bila kujali kama wewe ni mbara ama wapwani, mlikuwa mnatutembeza mkitupatia usalama. Ninakumbuka kijana yetu Michael Okal. Nakumbuka kijana yetu Tenge kutoka Mombasa. Ninakumbuka kijana yetu hapa ambaye anaitwa Hamis Mwakadugu, na mzee wetu Masemo. Mlifanya kazi kubwa, asanteni sana. Nikimaliza nitasema hivi kwamba kura ya Msambweni imekuwa mtihani mkubwa, na wote mmepita. Chenye nimejifunza hapo ni kwamba Kenya imepatilika, Your Excellency Deputy President. Hawa watu ambao wako hapa, ukifanya census hutapata kabila moja peke yake. Wakenya wote wako hapa. Deputy President, all the communities of Kenya are behind you. Usikubali kupangwa na wale jamaa watano huko Nairobi wenye wanasema weka Mluhya hapa, oh, weka hapa Kalonzo hapa Mkamba, oh, weka Mkikuyu pale, weka. Hapana, we want one Kenya where all our children are empowered for a better future in this republic. Point yangu ya mwisho, Mheshimiwa Deputy President, ile asanti ninaomba upatie hawa ni kwamba uanzishe kuanzia leo ile mikakati ambayo utatumia kuingiza wapwani wa Kenya into the economy of the future, the blue economy of Kenya. Ninataka uhakikishe kwamba blue economy ya Kenya kuanzia Shimoni port ujenge, kuenda Mombasa urudishe port ya Mombasa itoke Naivasha irudi hapa Mombasa. Mheshimiwa, utoke huko. Kama unataka kuinua watu wa pwani, uende Tana River, uende Lamu, uhakikishe kwamba Lamu port imejengwa. Hiyo ndio port yenye Kibaki alikuwa anachenga, alafu mtu wa vitandawili akaja katikati yenu. Wera mlinde. Asante sana Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale. Wacha niwaombe wajumbe wenzangu tafadhalini, kwa sababu ya muda na hawa watu walikuja hapa kuanzia saa moja, na waomba tafadhali ukipata nafasi hapa ongea dakika moja tafadhali, kwa unyenyekevu. Tunawapenda nyote, lakini dakika moja. Mheshimiwa Gashagwa, karibu. Haya, tumkaribishe na makofi. Akimaliza Mheshimiwa Aika, songa karibu.
Asante sana mheshimiwa naibu wa rais, viongozi, watu wa Msambweni.